Asante sana mabibi na mabwana, leo nipo Chanika Zingiziwa, manispaa ya Ilala, Dar es Salaam. Nakuja na nyumba hii hapo, unaiona hapo, muda wangu kwa bei poa kabisa ya milioni 15 na laki 5. 15 na laki 5 unakuwa umejipatia nyumba hapa Chanika Zingiziwa yenye vyumba vitatu vya kulala, sitting room, public toilet, jiko pamoja na master. Kama jinsi unavyoona muda wangu, nyumba ipo kwenye mtaa mzuri kabisa. Hao ndo majirani waliozunguka katika hili eneo muda wangu. Bei ni milioni 15, wastani wa kiwanja ni siku ya mita 400. Kama jinsi unavyoona hii nyumba muda wangu bado finishing tu, ili uweze kujinyakulia. Bei ni rahisi mno muda wangu. Kwa usisite tuwasiliane kwa namba utakazoziona hapo, na utakuwa umetufikia sisi hapa kwa huduma bora kabisa makazi, yani nyumba na viwanja, na hapa ndio mpango mzima. Ngoja tuingie ndani uweze kujionea. Yeah, hapa ndio ndani wadau wangu, na hii ndio sitting room. Hii ni sitting room ya kibabe kabisa kama jinsi unavyoona mdau wangu. Na hili ndio jiko. Hili ndio jiko mdau wangu. Kwa hiyo nyumba bado finishing ndogo tu mdau wangu, ili iweze kukamilika. Kama jinsi unavyoona, ina chumba cha kwanza ambacho ni hichi, cha pili ambacho ni hichi hapo, na cha tatu ni hicho, na ile kwa ni public toilet, na kimoja hapo hapo kinakuwa ni master. Hii ndio sitting room kama jinsi unavyoona, lakini juu ndio imefikia hapo wadau wangu. Kwa hiyo usisite tuwasiliane kwa namba utakazoziona katika skrini yako mdau wangu, na wote mnakaribishwa.